Kuwa content creator katika platform ya YouTube ni real deal. Nikimaanisha kwamba unaweza kubadilisha hobby ya kutengeneza contents na kuwa sehemu ya side hustle, yani sehemu ambapo inaweza kukupatia kipato cha ziada. Lakini pia tu sio kipato cha ziada, inaweza ikawa full time job, yani kazi ambayo unaweza unaifanya kama unaenda kazini na ukaweza kupata kipato cha uhakika kabisa kama YouTubers wengine. Lakini kazi yoyote ilivyo inahitaji uwekezaji. Nikimaanisha uwekezaji wa maarifa na uwekezaji wa vifaa. Issue inakuja kwenye swala zima la uwekezaji wa vifaa. Na katika swala zima la uwekezaji wa vifaa, hata mimi ama watu wengine naofahamu walishawahi kufanya mistakes. So katika video hii nitaelezea vifaa ambavyo naamini muhimu sana kwa mtu ambaye unataka kuanzisha YouTube channel ama tayari ushaanzisha lakini unataka kuipush kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine ili uweze kumaximize profit na production ya content zako na kuwa content creator mwenye mafanikio. Vifaa vipo vingi sana lakini YouTubers wote tunafanana. Na ndio maana katika video hii nitataja vile vifaa ambavyo ni essential, yani muhimu sana kuwa navyo ili uweze kufanikiwa katika zima la kutengeneza contents. Na vifaa hivyo: camera, lens, tripod stands, microphone, lights, stabilizer na computer. Kwenye kamera unahitaji kamera yoyote ambayo inaweza ikashoot video ambayo ni standard, maana yake ni 1920 kwa 1080 resolutions, lakini pia hiyo ina uwezo wa kushuti katika frame rates ambazo ziko supported na YouTube platform. Kwenye upande wa YouTube unahitaji frame rates ambayo ni ya 24 fps, 25 fps, 30 fps na 60 fps. Lakini kuna kamera ambazo haziwezi kushuti 60 frame per second, unaweza ukatumia 25 ama 30, inategemea na aina ya contents. Lakini pia watu wanahitaji kamera zenye uwezo wa kuflip screen, maana yake uweze kujishoot huko unajiona, lakini hapo pia wanahitaji kamera zenye uwezo wa kushoot 4K, vitu ambavyo ni personal preference kwa sababu YouTube huwa hawajali sana kuhusu hizo issue. Kwa hiyo kamera yoyote ambayo inakuwa na sifa hizo nilizozitaja unaweza ukaangalia. So inaweza ikawa Canon, inaweza ikawa Nikon, inaweza ikawa Blackmagic, Sony na kadhalika. Kwenye swala la lens ni muhimu sana kununua lens ambazo ni sahihi. Na lens hizo maana yake ni lens ambazo zitaendana na aina ya content ambazo unazifanya. Kwa mfano kwa head talking, nikimaanisha content za YouTube ambazo unakuwa umekaa kwenye meza kama hivi, kupata lens ya 50mm ni best option. Lakini pia lens za ziada ambazo unaweza ukatumia ni lens ambayo ni wide shot ambayo inaweza kaa around milimita 24 mpaka milimita 35, lakini pia unaweza ukatafuta lens ambazo zina focal length kubwa labda 70 kwa 200 ama 100 kwa 300 na kuendelea. It's depend na aina ya content ambazo unatengeneza. Lakini ukiniuliza best option ya lens nitakwambia 50mm, 35mm na 24mm. Hizo ni lens. Lakini pia unavununua lens hakikisha unatafuta lens ambazo zina f-stop kubwa. Manake f-stop ya 1.8 ni vizuri sana ama 1.4 kwa sababu itakuwezesha wewe kutumia lens hiyo kupata blur background, lakini pia exposure yako itakuwa katika great setting, nikimaanisha kwamba mwanga utakuwa unaingia mwingi sana kwenye lens yako. Kwa hiyo hutokuwa na wasiwasi hata kushoot katika mazingira yenye low light condition, itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo utakavununua lens, first option ni kutafuta 50mm yenye f-stop ya 1.8 ama 1.4 f-stop. Tripod inamaanisha ni stand ya kamera. Maana yake unahitaji kifaa ambacho kitatumika kuweza kumount, yani kubeba kamera yako ili uweze kujishuti. Sasa tripod stand zipo za aina nyingi, lakini angalia ambayo haitakuwezesha wewe kutumia pesa nyingi, lakini pia usiende sana kwenye cheap option kwa sababu unaweza kusababisha stand iwe nyepesi kiasi kwamba ikashindwa kuweza kubeba kamera na ikafanya kamera iweze kudondoka. So kwenye upande wa tripod stand, angalia stand ambayo ina miguu mitatu na inakuwa inaweza kubeba kamera yako kwa ufasaha na urahisi zaidi. Kama nilivyosema kwamba video 50% ni visual na 50% ni audio. Hakikisha una invest vizuri katika swala zima la audio. Kuna option nyingi sana. Kuna option ambazo ni cheap, medium budget na high budget. Unaweza ukatumia microphone kama za lapel ambazo zipo za aina tofauti. Unaweza ukatumia wireless microphone kama Rode Go, ama pia unaweza ukatumia microphone ambazo zinakaa mezani kama hii ninayotumia mimi ni Uber M Audio, ama unaweza ukatumia microphone kama Shure, unaweza ukatumia microphone kama Blue Yeti Pro. Hizo ni microphone nzuri sana katika standard nzuri kabisa kurekodi video za YouTube ama content kwa ajili ya YouTube. Kwa hiyo angalia option ambayo unaweza ukaiona ni vizuri, lakini ni muhimu sana kuwekeza katika swala zima la audio.
Ili uweze kupata video zenye quality na ubora zaidi, unahitaji utumie lights ambazo ni artificial. Najua watu wengi tunavyoanza tunafikiria sana kutumia lights ambazo ni natural, maybe sunlights, maybe light ambazo zipo chumbani ama katika sehemu ambayo tunarekodia. Hizo lights sio nzuri sana kutumia kwa sababu cha kwanza hauna uwezo wa kuzicontrol, lakini cha pili kabisa zinakuwa sio reliable. So best option ni kuinvest katika lights. Nunua lights ambazo ni nzuri. Na mimi best option ambazo wana recommend watu ni Godox. Godox wana lights nzuri sana, ama Triopo wana lights ambazo zina range kuanzia bei ya shilingi 250,000 na kuendelea. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye uko serious, unaweza ukainvest katika swala zima la lights. Lakini pia unaponunua lights kwa ajili ya YouTube, hakikisha unanunua na lights pamoja na stand yake ambayo ni nzuri, durable, na uwezo wa kubeba lights hiyo kutokana na uzito wake. Lakini pia kununua softbox ambayo ni kubwa. Softbox inakuwezesha wewe kumodify mwanga, na huo mwanga unapokuwa na modify manake unakuwa soft, lakini pia una direct moja kwa moja kwenda kwa subject yako. Lakini kingine pia ambacho napenda kusisitiza kwa watu ambao wanafanya content za YouTube, best lights za kununua ni hizi. Achana na hizi. Hizi ni nzuri kwa ajili ya kulight mtu wako, anaweza kaa ni mtu, anaweza kaa ni products, ama inaweza nikaa kitu chochote ambacho tunakitem kama subject. Lakini light hizi naweza ngasema no, usinunue LED panel. Kiufupi, LED panel sio nzuri sana, lakini kama ushanunua it's okay, hakuna shida. Unaweza ukatumia mbinu tofauti. Unaweza ukatumia reflector ku bounce lights, ama unaweza ukatumia soft diffuser kuweza kupata lights nzuri. Lakini best option na kushauri ununue lights ambazo tunasema zinakuwa na single point of lights kama Godox. Hiyo hapa unaweza kuiona, hizo ni best option. Stabilizer manake ni kishikilia kamera ambacho kazi yake ni kustabilize kamera endapo unakuwa unafanya shots za movement. Hiyo nayo ni muhimu sana. Lakini kuna watu wanaweza wakasema anyway sio muhimu sana kwa sababu mimi aina yangu ya content ni aina ya hivi na hivi, kwa hiyo sihitaji sana stabilizer. Of course ndio, sio watu wote watahitaji stabilizer, lakini ni muhimu sana ku content creator kuwa nayo kwa sababu inaweza kutumika katika kushoot katika scene ambazo maybe unafanya scene unatembea. Hata kama unafanya content ambazo unakuwa umekaa mezani, pia unaweza ukatumia gimbal ama stabilizer kuweza kupata B-roll shots kwa sababu zinakuwa na movement kidogo, dynamics ambazo zinafanya watu wafurahie content zako. Kwa hiyo katika list yako ya vifaa ambavyo ni muhimu kumiliki ama kununua kwa ajili ya kutengenezea content za YouTube, hakikisha unanunua stabilizer, ama kwa lugha nyingine tunaita electric gimbal, na zipo za brand tofauti. Lakini kwangu mimi naweza nikasema kwamba best option ya kwanza kabisa ni Zion Cranes, lakini option ya pili ni Lonini. Swala la mwisho ni swala la computer. Naamini kuna watu wanaamini kwamba wanaweza kaedit content zako kwa kutumia smartphone. Of course unaweza kutumia smartphone kuweza kuedit content zako, lakini ukiwa na computer inakuwa ni game changer kwa sababu kwanza unaweza kuedit content zako faster, lakini pia utaedit content zako kwa urahisi na unakuwa na option nyingi zaidi za kuweka creativity katika video zako. So nashauri computer. Kwenye computer pia haijalishi uwe unatumia Mac ama unatumia Windows, computer ni computer as long as ina support software ambazo unataka kutumia, ambazo kwa wengi naamini wanatumia CapCut, Premiere Pro, Filmora. Hizo ni software ambazo lazima uhakikishe zina support kwenye hiyo computer ambayo unataka kufanya uwekezaji kuweza kuinunua. Ni mwisho kabisa, ni muhimu kujifunza skills za kuweza kuchukua clip, soundtrack, sound effects, title, vyote kuvipackage kutengeneza content ambayo itakuwa ina engage, content ambayo itakuwa inavutia na content ambayo itakuwa shareable, maana yake watu wanaweza wakashare. Na hivyo vyote uweze kuvifanya kama hauna skills za kuweza kuedit. Ndio maana katika Richstar Academy tuna course ya Adobe Premiere Pro ambayo itakuwezesha wewe kujifunza kutengeneza contents, maana yake kuanzia unavyokusanya footage zako mpaka mwisho unavyoweza kuexport, na tunafundisha pia kuexport, kuedit, kuweka motion graphics kwenye hiyo video yako. Either utaipost YouTube ama utaipost TikTok ama utaipost Facebook, kazi ni kwako. Mwisho kabisa, haya yote ninazozungumza nimeyaweka kwenye kitabu. Kitabu hicho kipo katika video description. Ukibonyeza hapa chini kuna link ambayo utabonyeza, utaandika jina lako, email yako na namba ya simu, kisha nitakutumia hiyo PDF. PDF hiyo ndani yake nimekuwa nimelist vitu vyote ambavyo nimevitaja. Kuna list ya kamera,
kutoka kwenye low budget mpaka high budget. Kuna list ya tripods, kuna list ya microphone, kuna list ya lights, kuna list ya stabilizer, lakini pia na specification la computer ambapo unaweza kuanzia kufanyia editing na kutengenezea contents endapo unataka kuinvest rasmi kwenye swala zima la YouTube. Nimezungumza mengi sana, lakini kujifunza zaidi kuna video hii ambayo nimeelezea tips nzuri sana za vifaa gani vya kuanzia kwa content creator kwa ujumla. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kupata hicho